Sound check 1, 2. Wale cameramen tafadhali tuondoke upande huo, jembe litaleta ardhi upande huo, tuondoke tafadhali. Mheshimiwa Rais anachukua nafasi yake vizuri sana. Anagurumisha mashine hiyo, ishara kwamba sasa kazi imeanza. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapozindua rasmi the proposed Shauri Moyo affordable housing. Hongera sana Mheshimiwa Rais, analiinua jembe tawia kabisa ili kuweza kuondoa huo udongo na kazi iweze kuendelea. Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais anapoendelea kufanya uzinduzi huo. Hongera, hongera Mheshimiwa Rais.